Midi inaitangwa madhi ama mama ama masigakuya. Wale ambao hawajai niona, let me see, who have ever seen me? Guy. And I thank God because Mungu ametuweka katika wakati kama huu. God has put us for such a time like this. Ukijua hivyo, utakuwa na amani sana. I've been telling people like me, I'm always in mask. You can imagine how many people I meet every day. And na nikitoka hapa. So huwa nahakikisha, ni vile mmeniambia nitoe, singetoa. Because labda sisi wote tumegojeka corona atujui. Mungu ametuzuia. Ama unataka kuniambia umeoga mikono vizuri corona ijapitia karibu na wewe. But God has preserved this generation from Africa. Amen. That watu wengine wa huko wanashindwa hawa nyauthi kwani hawakufi, si ndio? But God knew that he breed ni yake mpaka mwisho. I thank God for this church. Imani mko nayo is a beautiful church. And naomba muendelee kushikilia mchungaji. Kabisa. Kwa hivyo mimi nawaombea mukianza 2021, be objective, be focused, and always know that God is faithful. Despite everything, God is faithful. Kenya kama tungekuwa na viongozi ambao wanaongea kutoka kwa roho zao na vinywa zao, ile ambayo inaunganisha Kenya, tungekuwa mbele. But unfortunately, people want to be like Matiba, but they don't know the end product of him. People want to be like Shikuku. People want to be like this and that. But ile tunataka hii Kenya, nikuwe na amani. So wherever you are with your family, pray for this country. Because what is needed for this country is peace. Tunaweza kuwa na barabara mzuri, na maji, na kila kitu. Lakini for those who can remember, without peace, hatuwezi endelea. Kwa hivyo uombe inchi. And maybe that's why I came to tell you that. And me as a leader, I pray for this country. And I do my best to make sure that Kenya will stand despite the need ya kufanya hii na ile ingine. Na la mwisho, wale wametoka hii area, kuna maendeleo inakuja. And since sikuja kuomba kura, sinio, sibuli nipea kiti. Eh? And don't be worried. People are really worried. I find people wananihurumia. Kabrea. Well, God is the giver. And this is my slogan. God is the giver of chance, time, and opportunity. And he gives to whoever he chooses. If you know that, you will be very happy. And that's a gospel you should always keep for you and your family. And one thing is needed. Every morning is not money, is not breakfast, is not anything, is not shelter, is not clothing. It is gift of life. And you'll be healthy. Ukieka hiyo, I usually see people wanashtuka, sijui sina hii, sina fees, sina nini. Don't worry. Always before you pray God for anything, give thanks. I can't remember when I prayed God for anything. Na siwaambi hivi niwafurahishe. Mimi sidhani niliomba Mungu kitu. Mimi katika boma yangu, we always thank God for being alive and whatever he has given us. And anytime you open your mouth, your supplications to God, give thanks. Nanipata? And utaniambia, mchungaji, waumini wako utaniambia, ukiamuka asubuhi, before uombe Mungu akupatie safari nzuri, before uombe Mungu akupatie pesa, before uombe Mungu akubariki biashara yako, mshukuru kwa vile amekufanyia na amekupea uhai. And before I became a politician, I used to be a preacher at the university. I was the senior lady, and even at the high school, na mambo ingine mingi ya kanisa. Please, always in your mind, know that you are not there because of somebody voted for you. No, you are there because God chose you for such time like this. Kwa hivyo, siasa zikikuja mingi, why I'm mentioning that? Because I'm your leader, and I should tell you where we are as a country.
We are at a place, tuko kwa junction, sindio? Kama, kama nchi. Na hiyo junction ni Mungu atayelekeza. And let me tell you, it's not me and you who has more interest with this country. God has a lot of interest with Kenya, more than anybody. And let me tell you, a leader is always God chosen. Kwa hivyo tuombe hinchi, hii kanisa, mushikilie, tuakikishe that all shall be well. And maybe sort of an announcement, in case among you, kuna mtu labda akona shida ya school fees, because a church is a congregation of many people, sindio? Through your pastor, if you not be able labda to come to the office, make sure you apply for bursary. We have enough money to educate our children. Nobody should not go to school for both high school, or secondary, and also for college. Na hiyo ingine ya maendeleo, Rwai has benefited so much. Soon we are about to put 30 kilometers of tarmac. And sometimes naona watu wanasema, kwa nini munakuja huko kikaribia? Kukikaribia wapi? Mungu ni yeye mwenye wakati wa wote. Na Kasarani happens to be the largest constituency in Nairobi County. Niko na 147 area square kilometers. Hizi zingine zote ziko na 5, 10, 12 like that. But mine is the largest. And even with the population. Na kama ni kuongezewa constituency, I was supposed to be added 2 extra. Kwa hivyo tulikuwa tunafaa. Zikiongezwa zile munasikia zinaongezwa, zinafaa zikuje 3 of them. And why am I saying that? Kasarani haikuwa inakuwa kwa sababu the development plan for the area had not reached the system or the government at the time when development should be done. Kwa hivyo, ikiwa nyinyi wakaaji wa area, labda mtakuwa mnaona maendeleo inaendelea, na sisi tunasema, everything we embrace it, and we thank God for the government kwa ile ambayo inafanya. And for those people who are like me, I'm usually not that ambitious, because God's time inanipelekanga, I think with my age, I can't blame for where I've reached. So I usually say, you only do what is sacred for the sacred. Not what is not sacred, you bring to the church that abomination. You do what is supposed to. And me, what guides me is doing the right thing and the correct thing. And even if is not popular and famous, that's my take for you. God bless you.